Na mtazamaji, karibu katika sehemu ama makala ya Wako Wapi, makala ambayo una fursa ya kutuambia tumtafute yule ambaye hujamuona kwa muda mrefu. Ni jukumu letu, tuandikie kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya, at Mary Kilobi, ama ututumie ujumbe mfupi kwenye nambari 22155. Tutaweza kuwatafuta wale wote ambao unahisi kwamba ungependa kusikia kutoka kwao. Hii leo tunaye bwana Maurice Ouma, jina la utani ni Ole Tunda. Karibu sana kwenye studio. Asante sana. Shukrani sana kwa kuweza kuitikia mwito wetu. Habari ya mwaka mpya. Salama kabisa. Na yako? Mimi sawa. Mwaka unaendaje? Niko poa. Mimi ni analog, yule amebaki na digital. Wewe ni analog? Mimi ni analog. Kwa nini? Hauko Twitter? Twitter ni nini? Na mimi niko na analog. Hauko Instagram? Tuko yote hapa, lakini mimi ni analog. Hata hauko Snapchat? Kwa nini? Mimi nitakufundisha, nitakuweka kwa hizi vitu zote. Tukitoka hapa utanifundisha. Ndio, ama utakubaki hivyo. Unajua unaweza kuwa analog lakini unapenda tu kuwa analog. Mimi ukipenda kunifundisha, nitakubali. Watu wanafundishwa mpaka wao. Ushasema, mimi kazi I'm hired. Ama ndio hiyo. Hili jina Ole Tunda unalitoa wapi jamani? Yaani Ole mtoto wa Tunda. Ndio hiyo. Hii jina ilitoka City Stadium. Naam. 1975 wakati JM alifariki. Naam. Na kama najua wakati hiyo ulikuwa bado mtoto. Na JM alipatikana Ngong. Alipatikana na Masai moja naitwa Ole Tunda. Siku hiyo hiyo tulikuwa na game against Luo Union City Stadium. I scored the only goal. And then watu wakasema the founder. So the founder ni Ole Tunda, Ole Tunda, who got the late JM. Naam, hapo ndo kapata jina. Nikapata jina mpaka wa leo. Naam. Hata nimefanya kazi, watu wa kujua my officials. Naam, nende kuna mtu anasema, kwani kuna unaona Gor Mahia ilikuwa inafahamika sana kwa kuwa ya jamii ya Wajaluo. Kama. Sika kwaje Masai ametokea wapi? Yes, sasa watu wengi pia kwa sura walikuwa wanafikiria mimi ni Masai. Hata Masai walikuwa wanakuja stadium. Wakuja kuona yule Masai yao wakicheza. Naam. Wakati hiyo hata weight nilikuwa na 64 kilograms. Naam. Sasa nilikuwa mtu slim. Sasa hivi niko na 80. 80. Yeah. Lakini bado unafanya mazoezi hapa na pale. Yeah, I'm still coaching. Naam. Yeah. Basi umejibu swali. Kwa sababu swali langu la kufuatia ilikuwa ni uko wapi? Wakenya wanauliza hakuoni. Mimi niko. Ni wale hawakuji mpirani. Wakupata wapi? Niko kwa kiwanja throughout. Hata leo saa hii nilikuwa Utalii Sports Ground. Naam. Tukiwatch Sharks wakicheza na Naivas. Naam. So kama unapenda ball, kila mahali utanipata. Naam. Kila mara tuko pale Jericho, Kamtoyoyo. We watch watoto wakicheza. Naam. We're the people who brought this young man to football. Kweli kabisa. Yeah. Umesema una coach. Sasa hiyo ndo kazi yako sasa ama kuna kitu kingine unachofanya? Qualified coach. Kando na ku coach. Yeah. I don't do any other things. Mimi, I like sport and loan and football mainly. Kwa maisha yako? Yote. Nilifanya kazi ingine? Niliandikwa kazi posta. Nikafanya 32 years, nikaretire. Kwa sababu ya mpira. After that, nikaanza coaching and I'm still coaching. Naam. Yep. Unapenda kandanda sana? Nimependa kandanda. Kama haungekuwa mwanakandanda ama kocha, ungekuwa nani? Hizi kazi zingine zote ungekuwa nani? Naonekana kama singekuwa. Haungekuwa? Singekuwa. Haya, kwa sababu hiyo mwaka yote. Naam. Niko kwa mpira. Uligundua vipi kwamba una kipaji ama lini kwamba unaweza kucheza kandanda? Unajua huwezi gundua kama wewe unaweza kucheza mpaka uonekane. Naam. Nani alikuwa? Tulikuwa na mwalimu ule alinifundisha standard 1, standard 2, standard 3. Ndiye aligundua mimi naweza cheza mpira. Anaitwa Francis Olongo Miguel. Naam. Yeah, hata ako na mtoto saa hii ni mwalimu kama yeye. Iko Nairobi hapa anafundisha. Na yeye pia mimi nilimfundisha. Sasa alipokutambua akaona una kipaji. Yes. Ulifanya vipi kuona kwamba unakuza hiyo talanta? Alisema huu mtoto anajua kucheza, ukaanza kuchezea shule ama kidogo ukajiunga na klabu, lakini katika kiwango kipi? Si umesikia nimesema vizuri. Alianza kunifunza kama niko standard 1. Na tulikuwa Ushago kule. Naam. Kule mtaani Ushago huko Seme, Kisumu County. Sasa huko unajua wa zamani sio kama wa sasa. Watu wa zamani wako tofauti. So wakati alijua hata babangu alikuwa mwalimu na hakuwa anataka ucheze mpira. Alisema ukicheza mpira utapotea. Naam. Yeah. Sasa ilikuwa kidogo kidogo tu tunafichana tunaenda kucheza. Unafichana na mwalimu. Eh, huyo mwalimu akimaliza anarudisha nyumbani na utachapwa.
utachapwa. Na ulichapwa na bado ulirudi. Unachapwa lakini bado mwalimu anakuja, saa zingine anakuja anaongea na mzee, mzee anakubali naenda anacheza. Naam. Ndio. Hivyo ndio nilianza mdogo mdogo nikakuja Nairobi. Mm-hmm. Kwanza nilienda Kericho, kuna mtu alikuja akaniiba nyumbani, akanipeleka Kericho. Nikimaliza, nikimaliza shule nao. Nikamaliza form 4 1967, akanipeleka Kericho, akakuta nimeshinda hapo, akaniiba tena akanileta Nairobi. Naam. Sasa from Nairobi ndio nilipatikana na msee mmoja anaitwa Ombajo Tieno. Ndio akasema huyu mtoto anajua ball, nitampeleka Gor Mahia. Ndio nikaingia Gor Mahia. Hata alitumana, alinipatia kazi kwanza. Akaenda Gor Mahia. Nikakuja nikachukuliwa kwa factory, nikapelekwa trial. Watu wakasema, kwanza nilipelekwa reunion, watu wa reunion wakasema huyo sisi hatutaki watoto wa shule, watoto wa shule hajui kucheza. Wakati hiyo unajua binadamu ukisikia mtu anaongea ati wewe uwezi, unakasirika. Nilikasirika nikarudi. Sasa baadaye ndio Otieno Mbaja akasema wacha nitakupeleka Gor. Naam. Ndio nikajoin Gor Mahia 1971. 71. Yes. Ulichezea Gor hadi ulistaafu lini? Nimechezea Gor peke yake na national team 13 years. 13 years. Yeah. Gor Mahia ilikuwa Gor Mahia. Wacha ya sasa. Ilikuwa mpira. Eh? Hiyo ni mpira. Siri ilikuwa ni ipi? Mlishinda mechi ngapi na siri ilikuwa ni nini? Na sasa, madam, unajua wakati hiyo watu walikuwa wanachezea majina yao na wakabila yao. So ukijua uwezi cheza usiende ndani. Unaona? So it was kitu ile ni lazima ucheze kama unajua kucheza. Naam. Yeah. Na tulikuwa tunashinda. Hakuna mwaka ikipita FC uchukue, next year ni sisi Gor Mahia. Naam. Kina Taska hao unaitwa Brewery hawakukua. Walikuwa wanachukua namba ya mwisho. Naam. Mashemeji tu ndio walikuwa. Nilipita kali. Ile mashemeji ilitokea wapi? Sisi semeji unajua sisi na Waluya tuko kwa boundary huko Nyanza. Ndio semeji inatokea. Naam. Yeah. Pia hizo hiyo miaka ya awali mechi kati ya mashemeji ilikuwa na vita. Vita, vita haikuwa inakosa lakini sio kwa wachezaji. Wachezaji sisi tulikuwa tunafanya na kina Mlamba, tuko nayo ofisi moja. Sasa ukienda mpira mtapigana. So ilikuwa ni fans. Fans wa wasemeji hawataki washindwe. Fans wa Wamera wataki washinde Umunyolo. Naam. Sasa wakishaitana hivyo ni vita tayari. Na sisi players hatukua tukipigana. Lakini ndio maana wakati ule kila player alikuwa na nickname. Yes. Especially kwa Gor Mahia. Lako umetuambia jinsi ulivyolipata. Wengine walikuwa wanapewa kulingana na nini? Tabia zao ama ni nini hasa? Na nani alikuwa anapeana hayo majina? Ni mafans. Hata mimi ni fan ndio alianza kuniita hapo hapo siku hiyo. Naam. Siku hiyo ya bao moja hiyo. Nilianza kupatia hiyo jina. Hata mimi nimefanya kazi wakubwa wangu hao kujua mimi my official name. Naam. Unless imefika wakati promotions inatokea ndio sasa wanajua official name. Naam. Lakini saa zote ita Ole Tunda. Ita Ole Tunda. Naam. Just like that. Na wengine wengi pia walikuwa na wengine wengi. Tulikuwa na wengi, tulikuwa na kina the late George Yoga, alikuwa anaitwa George Best. Naam. Tulikuwa na Maurice Ouma. Alikuwa anaitwa Sonyi. Tulikuwa na Tigo, who was our coach during that time. Alikuwa anaitwa 90 minutes man. Tulikuwa na kina Bobby Ogola, though ni Bobby ni mtoto nyuma yetu. Alikuwa anaitwa $6 million man. So ilikuwaga hivyo hivyo. Naam. Hii kazi ya kuwa coach. Yes. Vile umezungumzia Tigo, ina pressure sana. Una handle aje pressure kwa sababu mimi naona kama inaela mtu anaweza kufa kwenye uwanja. So kitu coaching sio ati kila mtu anaweza kuwa coach. Hii ni kipawa Mungu ndiye anapeana kwa watu. Watu wote wamecheza mpira. Unakumbuka Pele ule wa Brazil. Umewahi kusikia ana coach? So hii ni kipawa na interest ya kila mtu. Naam. Naam. Na basi ikikuwa ni kipawa ndio inakuwezesha kuwa na ustahimilifu kwamba utaweza tu ku coach. Lakini pengine utuambie wakati huo ambapo mchezaji yupi alitegemewa nini ndio wachague mtu awe mtu ambaye anachezea Gor Mahia, kwa sababu Gor Mahia ilikuwa timu kubwa and I'm very sure kulikuwa na competition kubwa sana. Gor Mahia waliweka namna ya ku recruit their players. Gor Mahia walikuwa wanachukua players from Kisumu. Naam. Hot Stars. Naam. Peke yake
Oshago. Wanasemaga Oshago. Nyinyi watu wa mashinani siku hizi. Mashinani kule. So hakunaga player ilikuwa anapatikana na Nairobi. Hakuna. Mm-hmm. Kwa nini? Kwani wa Nairobi walikuwa hawajui kucheza mpira? No, wanasema watu wa Nairobi wamesema language hali ya game. Nasikia hiyo hali ya game. Naam. Hata ukumuliza wakati mmeshindwa. Mlishindwa kwa nini? Ati hiyo ni hali ya game. Wa Nairobi wanaongea hivyo. Wanaongea hivyo. So fans walisema hapana tutaki watu wa Nairobi. Naam. But nowadays wanachukua because of the digital. Sasa mtu angepatikana Nairobi na ana kipaji bado hawangemchukua. No, during our day sikuwa naona sana. So siwezi sema ile kitu sikuona. Naam. Mimi nasema ile kitu ilitendeka wakati yetu. Naam. Lakini sasa hii wako wengi sana wanachukuliwa ndani. Naam. Yeah. Na wakati huo hakukuwa na tetesi kwamba mkikuwa na kwa mfano mashemeji, kwa mfano kama AFC, timu ya Waluya, Gor Mahia, timu ya Wajaluo, haikuleta utata kwamba inaweza leta ukabila? No, kama ilivyo sasa. Ilileta utata kidogo mpaka wa rais. Naam. Mzee Moi akasema hakuna cha kuleta jina kama Gor Mahia, hakuna cha jina ya. Naam. Lakini baadaye watu waliongea. Naam. Na alisikiza ikabaki hivyo. Naam. Mm. Gor Mahia inamaanisha nini? Gor Mahia ni jina ya mzee mmoja ya Wajaluo alikuwa South Nyanza. Mm-hmm. Sasa huyu ni mzee wa aina gani? Huyu mzee alikuwa mzee ati vile nimesikia mimi sikumuona. Mm-hmm. Vile nilikuwa nasikia saa zingine ukikutana yeye unakutana na mwanaume lakini akikupita unaona ni mwanaume. So mimi mambo yake siwezi ongea kwa sababu wakati hiyo sikukua. Naam. Lakini vitu umesikia uwezi ukategemea. Naam. Kidogo uliniambia kwamba kuna wakati ulipigwa. Nikuuliza kwamba nikuuliza those are the injuries I was talking about. Ah, you're talking about the injuries. Una jeraha gani wewe? Ama uliumia wapi? No, I don't have any. Mimi nilikuwa light. Hata kupata mguu ilikuwa gashida. Kinoswai wanajua. Kupata nini? Kupata hii mguu tukicheza. Ilikuwa gashida sana. Au mtu kukunyang'anya mpira? Kunyang'anya. Ulikuwa matata. Tunakunyang'anya, tulikuwa very fast. Naam. So ukitaka kuninyang'anya mpira mpaka unishike. Naam. Ama utafute mguu. Sasa hizo ndio nilikuwa nakwambia. Lazima sasa watu ukitafuta mguu hawangepata. Ushasema. Napo. Kuna mchezaji yupi kwenye Gor Mahia wakati ule ambaye ulikuwa kama hayuko mkienda kucheza? Unahisi kwamba leo tutashinda? Sidhani kama tutakuwa vizuri. Alan Tego. Squeeze coach player. Yuko. Yeah. Anafanya nini? Ukoona ile picha tulikuwa nayo the legends. No. He's still there. Uh-huh. Tumebaki watu wa sita. No. Tulikuwa 36 lakini Mungu amechukua the rest. No. Tumebaki 6 people. Mhm. Okay. Atigo yuko. Nashukuru. Mm. Gor Mahia wakati ule na Gor Mahia sasa. Mm. Unaweza sema nini kuhusiana na Gor Mahia sasa? Unajua iko tofauti kubwa sana. Ipi. Sisi tulijitolea. Mm-hmm. Lakini sasa football imekuwa commercial. Kila mtu anataka hela, bora apate hela. Sisi allowance was 20 bob. Hmm? Allowance was 20 bob. 20 bob wakati ule ilikuwa inafanya nini? Sasa hiyo ndio unaenda nayo shopping. Ingenunua ile mabaki, ununue nayo nguo. 20 bob wakati huo na sasa kwa mfano linganisha ni kama pesa ngapi? 2000? Ama 20 bob wakati huo ilikuwa kama 500 sio 1000 vile unachukua. Sasa ulikuwa unalipa rent kutoka wapi na sasa si hata sabuni ilikuwa shilingi 2. Naam. Yeah. Sasa maisha yalikuwa mazuri. Maisha ilikuwa mzuri. Lakini sasa, kwa sababu sasa hii hali ya maisha imepanda. Kwa nini wachezaji wa sasa hii wasitake pesa? Kwa sababu ukicheza na haulipwi ilhali muda wako wote unamalizia kwenye uwanja, utaishi vipi basi? Unajua sasa sisi despite ya hiyo 20 shillings tulikuwa kila mtu kiwa ni mchezaji mzuri unapata fana anamchukua anaenda kumpatia kazi anaandikwa kazi. Naam. Kama mimi nilichukuliwa nikaandikwa posta. Mm-hmm. So wakati wa sasa iko tofauti kwa sababu hao watoto wanataka contract. The contract end the ball with me. Contract imeisha. Life is not there and that's why kila mara wanaenda kwa gazeti wanataka usaidizi. Ati wachezaji wachungwe vizuri. Mm-hmm. Si ndio? Tunasikiaga kila player anaenda anasema maisha yangu iko vibaya nataka naomba usaidizi. Yeah. Sisi wakati wetu ulikuwa fana kiona mchezaji mzuri anachukuliwa naenda anaandikwa kazi. Yeah. Sasa ni haja yako wewe uchunge kazi yako. Yeah. Ndio umeona hata mimi I'm almost 70 years. Wow. Yeah. And yeah. I'm still there. Yeah. And then wakati hiyo discipline fans were so crucial on players.
hakuna cha kumess. Hata ukiwa nje usafikiria utafanya kitu uonekane. Ukionekana hata kesho mazoezi wanakuja mpaka huko. Fans anakuja mpaka huko. Nilipata mtu fulani mahali. Hakuna haja akuje mchezo. Lakini wa sasa usiku ndio wacha. Siku wako wapi? Sema tu. Pengine watajifundisha, wataacha kuwa huko. Wataona nimewaonea. Ah, hawatajua, utasema jina. Ni changamoto gani ambazo mlipitia nyinyi kama wachezaji wa kandanda tukimalizia? Sisi we are the people who enjoyed football in this country. Naweza sema hivyo. Football was football that football time. Was football. Naam. Ndio saa hii tukiona watoto tunashangazana. Ndio bado tunawafundisha. Naam. But they cannot reach. Pengine sasa nyinyi ndio mmekuwa walimu wabaya. Pengine walimu wenu ndio walikuwa walimu wazuri. Kwa nini watoto wa sasa hawafikii kiwango chenu? Nani amekosea, ni mtoto ama ni mwalimu? Hii vile naweza jibu we Mary. Naam. I think ni vile mtu ame brought up. Mhm. Ama vile mtu amenenewa. Naam. Unaona sasa ukipata mtu kwa bone wanacheza mwaka tano. Kama wewe sasa umepata nimecheza how many years? 13 years. Naam. Na hao wakicheza mwaka 2 3 game yao imeisha. Naam. So ni vile maumbo. Inasema vile wameumbwa. Kweli kabisa. Yeah. Umesema mwanzo tulipoanza majadiliano kwamba baba alikuwa anakuchapa. Ni mwalimu. Unajua kuwa mtoto wa mwalimu. Naam. Na kwa nini? Alikuwa hataki ucheze. Hataki umes. Alikuwa hataki umes ama alikuwa hataki ucheze? No, those are part anaona kama utaenda kucheza, utaanza kuzoana na watu, uanze kumes. Unaona? So alikuwa anataka anakupatia the full guide kila mahali. But hiyo kunichapa ndio imemake umeniona leo. Naam. Sasa basi wazazi wachape watoto. Ama wajaribu kuambia. Sheria sasa hairuhusu. Naam. Samani hata bibi ah. Kina mama wetu walikuwa na chapo wa kutukiona. Unaunga mkono? It depends on the environment. Yeah. Vile imekuwa. Unajua nimekuambia sheria iko. Sasa mimi sitaki kuharibu sheria ile imewekwa na serikali. Lakini sasa kumbe wewe sheria ingekuwa ungekuwa unaunga mkono wa kina mama wa chapo hivyo. But see, nimesema Mary umeniona sasa hivi. Nimekuambia Mary wewe huko na 30 na ama 29 na mimi niko na 70. Tunaona tofauti kubwa. Umeishi, umeona mengi. Nimeona mengi. Unajua wakina mama pengine kiboko kidogo itawasaidia. Yeah. Kauli zako za mwisho. Hapo sikubaliani. Mwisho. Kauli za mwisho tukimalizia tafadhali. Kama kuna lolote ambalo ungependa. Jambo la mwisho kwa vijana wale wanacheza mpira. Naam. Waweke bidii. Na wajitolee. Na furthermore, discipline. Discipline. Naam. Bila hiyo hakuna pale wanaweza. Unaona kama kina Michael Michael Cordo Tieno. Yeah. Kila mara nasikia anaweza kuja hapa. Those are the people who followed what we did. Naam. And they are still there. Naam. Mm. Sa nidhamu. Nidhamu. Sawa sawa. Mm. Tazamaji, asante sana kwa kuweza kuungana nasi katika sehemu ama makala ya Wako Wapi. Na basi tunakomea hapa kwa sasa. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi mtazamaji. Basi Mola akiridhia, wiki ijayo tutakuwa na mgeni mwingine kwenye makala ya Wako Wapi. Na kama nilivyokuarifu awali, iwapo kuna yule ambaye unataka aje umuone, haujamuona muda mrefu, basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya, na vile vile @MaryKilobi, ama tuma ujumbe mfupi kwenye nambari 22155. Tutaweza kumtafuta na kumleta hapa. Bwana Ole Tunda. Thank you. Asante sana kwa kuweza kufika. Kuwe na wakati mwema. Asante. Sawa.